gani ndio nzito? Kuna hii au na kikapu hapa ambayo iko na machungwa kadhaa, na kuna hii iko na ni moja. Kwa hivyo gani ndio nzito? Hii ni kubwa kwenda hivi na hivi na pia hivi. Kwa hivyo inaonekana hii ndio nzito. Hii hapa. Swali lingine. Gani ndio nzito? Ni mti ama machungwa? Naona hii ni kubwa kuanzia kwa kutoka juu kwenda chini, na hii ni ndogo. Hii ni ndogo hivi na hivi. Kwa hivyo urefu, kwa urefu hii ndo kubwa, kwa ndefu bado hii ndo kubwa. Au urefu wa kwenda juu na urefu wa kwenda kando, bado hii ndo inashinda. Kwa hivyo hii ndio nzito, hii ndo iko na uzito mingi. Mfano ingine ni unafaa, kuna kitu inaitwa aje, nimesahau jina yake kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza inaitwa balance. Labda inaitwa kipimo. Inatumiwa kupima uzito. Na unapewa vitu mbili. Kitabu na kalamu. Aya, gani ndio iko na uzito zaidi ili isongeshe hadi iende hapa au isongeshe iende hapa? Inaonekana kitabu ndo kubwa zaidi, kwa hivyo iko na itasongesha hii kipimo iende hivyo, na hii ingine inafaa kwa hapa kwa kwenye hii kipimo. Mfano ingine, kuna hiyo na kuna kiti. Aya, kuna hizi vitu mbili. Kuna kiti kubwa kuna kiti kubwa kabisa. Kuna kiti kubwa hapo na kuna hii. Na tuko na kipimo cha uzito. Ni gani itapeleka iende chini? Ni gani ndio itaipeleka? Gani ndio inafaa kwa huko? Tukiangalia, hii ni kubwa kuliko hii ingine. Kwa hivyo, ile kitu kubwa ndio itapeleka hii kipimo iende chini. Kwa hivyo, hii inafaa kwenda hapa, na hii ingine inafaa kwenda hapa
Na nivo. Leseni ya nne imeisha hapo.